Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Maina. Leo nilikuwa nimekuja kazi. Nashukuru sana mbunge wetu na DCC kwa sababu ya kuja. Unajua mbunge umesema ya kwamba kuna uvumi mwingi na mshene nyingi. Sasa nataka nijue kama hii ilikuwa ni mshene ama ni uvumi kati ya hizo mbili. Ilikuwa inasemekana ya kwamba rami itafika sijui tangi tano. Alafu tena iingie kwa hospitali. I think ni 0.6. Sasa nataka kuuliza, rami inafika Gashuma mpaka pale juu Canaan? Kwa sababu hiyo ni uvumi ambayo imekuwa ikiendelea, na ninaona kuna watu wengi hapa wa Gashuma na wa Canaan. Sasa tuelezewe vizuri kama rami inafika tangi tano ama inafika Gashuma to Canaan kama vile ilikuwa inatajwa. Simbarikiwe sana. Thank you very much. Si ameongea vizuri. Unakuja unauliza swali kwa wananchi wa kwenyu, alafu inanakiliwa pale, alafu baadaye tujibu haya maswali kwa pamoja.